tumsifie Yesu wake. Bwana asifiwe. Amen. Kana yake mwenye wapo. Ashe. Halo? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo tuhubiri na nini? Na Kizaburi. Na mtaka na mkao nika dhamuni. Nika dhamuni ya tirele. Nilo biyodi wa hama kega nina. Amen. Ewe. Kano roshi wa mwuri ya nina. Ayu, kia wa nana. Baba. Anakana udanani hiyo mtu. Baba ni moyoka uwa ni moyo. Ana afya. Haya. Bwana asifiwe. Amen. Mudushi ona wao haje ile kugani mundu. Kani mwero ka yahano. Bwana asifiwe. Amen. Ukwele ukumomena, ukamena ni kejo amena. Mwadani kejo gojo. Wakati unamtazama hivi, ukamwikia menyere. Bwana asifiwe. Ni kejo la kia menyere. Haleluya. Amen. Ile yoku muhura gozo. Ukamena ni kejo la hura gozo. Bwana asifiwe. Ukwele Amen. Bwana asifiwe. Amen. Uchimuli gani yeye? Kendo kia kwa
Haleluya. No akwera. Reke tuchabye ndangania, kana ile wangania, oikaraga hau na tutoso na tutokolo mwalena mulo mulo wa mudu. Bwana asifiwe. Maike mwe mchabye mulo wa dogo. Kana mwale wa dogo, na ija yupagwo ogeshabya. Bwana asifiwe. Na mwe kimuchabyo, twagire ya kuga, wopo digashoka. Wageni mwe mukanga ndafiyo, ukimenya nakona, maike machio, atwacho maika. Mata mala mao wana asifiwe. Kama kana kotire kotire. Haleluya. Haleluya ya kutabio. Haleluya ya mwikana mwono kita chabetu. Kona mwono kwa hawa ya mwono kwa jabi. Haruma na kila uti kena na. Mwono siyo na mwono mwono. Mwono siyo na mwono yu mwono. Mwono siyo hana ataje. Ya mwono kwa kina. Kale mwono kwa hivya kwa hivya. Netoto ikari. Wana asifiwe. Nori wa hivyele wa hivyo. Yo kwa mwono siyo ya. Kwa nasi ziwe, nwa ufukuna wa
Tuki tukahore atumia. Gukule ari ngomagia kahembe. No hitire ekaigwa ne gukule ni akuria muno. Uka. Tijare denda. Uka. Wa wetete atenga bomwe. Bwana asifiwe. Uku mundu wa Ngai. Katuna wa Ngai. Twatikira kulungama na magoro maitu. Ngai nitono wa mutwariria. Twatikira kulungama na magoro maitu. Matenda na mitagiko na minyamariko na wala wa baba. Tule hetuka ikira na mulari. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Ibe ti matiko ki kebujo yako. Na roho mo ngai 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 da jimbiyo. Bwana ni kenya ngo. Nimo ti kenjo jo biyo ki ngo kugwe ga. Kano tule heye ke tuki jo yo mo. Tule heye ki de mo le heye ki bole ire. Ye de ni e wa. Wan mo se. Eh na dire da ko mo no. Ni wa ne ji bile da ho da se mo. Nenda je kuri ndio ga ha. Mutika make ni jo kan ja kaikira go dai da tunani. Na no ndo ata ndo kau ga corona. Mukiba ga jira go dai nya. Kai jira go dai nya la vita na ni kai ndo na kwa. Bwana asiti. Bwana tika no ndo ya ka jana munyo te jana ni kemo tare. Ni ke ndete kira kwa. Gigi ari. Ni ndo kira na ga ho ya na kai. Bwana asiti. Jama ni ndo kira go ga shiga. Tanjirinani. Nona nyuma panjo. Leo na hindi wengi doka buku kwa kwa tanjirinani buka na ajuki ya lewe. Kana dina acha. Kwa duji toka jila tene negada toka li jie mo. Na kukwa kwa hivyo toka jila tene. Bwana asifiwe. Amen. Morogo. Gole ya waja. Kukwa gira taigweo. Na ewe. Lotwe keta ke uka gira. Taigweo moro waya. Wale waya. Wale waya. Psalms 107 verse 1. Verse 20. Atomala ohoro wake. Jehova Ngai atomala kiugo giake. Agama honia. Na mugenyo mugi atomete kiugo giake. Nigenda wewe mwagu hone. Nigenda ngoro yo iga mete. Eina muke. Woki nyenda mucho. Uge na moyo hapo. Kiugo ni kitume. Amen. Bwana asifiwe. Amen. All the way from the blue. Up to this place. Dinoka to. Bwana ni kenya wazo. Na dinoko mwe mkuhe mwishene. Bwana asindiriwe. No hinde ya mwishene ya kine ni kuhache mante kwa kuhache mante. Oko ni kuhache nye nila. Bwana asindiriwe. No ni jeho ya gai. Ahe yake kiwo. Ana kuma kiwo yake. Gwari ya duke tachi yake. Na kiwo ke ule. Yeka hoki mutore ya wali. Bwana asindiriwe. Kwa hiku siku ya leo. Ametuma neno. Likaweze kuwa ponya. Na kubanya nini kine. Na kia wa ke mahatula hau bali bali ni maa. Na kia wa choka haka mahatula. Hati kari kena. Mali mali no mashio. Wale hindi malele ko. Mao maa perea. Wana asipio. Wale hindi malele ko. Lea perea. Wana ni kenya gosho. Nino mwajia ya kuga. Nigo nile nito kuile. Wana ni kenya gosho. Nuka dina kautala hako benia. Leo ne hindi malea perea. Tomo buo konoha. Wana asipiwe. Lakini ya metuma neno. Kuwa ponya. Na kuwaokoa katika mashimo Bwana asifiwe ya maiti na wafanye upya. Ah, patie uzima. Bwana asifiwe. Adui wake turuturu. Tena ende kwa mume ndiye mwenye wao mmoja. Mwili wako sio tole cha kuweta na sia na sia. Hizo hayo tole ndiye aliwe nayo. Mene mali kwa nyanya mali ka. Mene moto ile ndio waite. Mabeno tole ndio gera ile. Ni marafiki na mucho. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno limetumwa na hili neno halitafanya kazi hivyo bure. Bwana asifiwe. Kiwagie kiele nikakola kona hapo bora. Leo sioge kiwagie na hapo bora. Kiwagie kile tumiro nje hapo mwe kile na hapo bora. Na hapo bora wati kiwagie yake. Yeti yaka hapia. Mai mama mwe. Okuji hiki mwe nye wa mwe. Makini na gama. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu mawazo Bwana tuwazia ni mawazo mema na ya amani. Bwana asifiwe. No karamele ya gai ya lenga le. Adika. Wewe adika na. Leo leo dimu yako wajika le. Leka hige. Netulaba ama.
umuze twathie thaburu niwe harihie muthie nani thaburu ukuthia pastor rugama ukuthia pastor yoreko oyo aya kana haha wathie kuhorera mungu uri thimu wokire mundu na ugane twarama ewake Ona tiakuyo na mtohori. Ona sidiwe. Dile kwa
ngikwija haleluya kwa yake matorete nilangonye akalina majinjeti oguo matiauma na matengira bwana asifi haleluya lakini siku ya leo Mungu wetu amekuja na neno lenu la hili kanisa na makanisa mengine tutoke katika hayo majiji ili Mungu aweze kukubariki Amen. Mwabarike ya Mungu. Amen. Mungu atakupa leo katika roho ya Mungu wake. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Nuta ina dina boko. Unaona hiyo kiu ni gani? Kiu ni dina. Mwabarike ya Mungu. Amen. Nuwe dada dina. Bwana asifiwe. Amen. Nogu ile atirele. Kenya kama na dina. Mwabarike ya Mungu. Akienda kwa baba ya Mungu wake. Bwana asifiwe. Sipi ya leo watu wa Mungu. Ibrahim Hapo sija sita. Ibrahim dana nikidana, weta obita bita kutofatia. Oh, dana kina kibunya. Ona Ibrahim dana ya haki sababu. Ibrahim wewe kiugo. No kwewe ya doido tuwake. Araka nyaga. Araka itula nilege o maramu wa nilje. Na kune kwa raadi mekenya kwa gai. Wala asidiwe. Kwa Mungu kuna baraka tere. Lakini kuna vizuizi. Na maneno na vineno zenye zinazuia baraka zetu. Bwana asifiwe. Kuna vitu kwa Kalimangeta kwa kameza hii. Mtige. Eh. Kalimangeta kwa kameza hii. Atumia meda medo ya buri sio leo. Nadia Kalimangeta. Ongea jambo ikake. Na Kalimangeta kwa ule. Kana mtumia mtu mkuu. Mtu kutiu ngekole hiyo siani. Na mahele. Maki heo, maki lola mango diwe kato mungu. Bona sisi. Igo wale teki yola mama anakuoko ule. Oko na tuduli. Mutumia kakye guba so mwene nabia wakai kato ya kia. Ah, ino kaga. Eh, di kuma. Take kani ni mutumia kiko okona ite. Ati niko nu hakuwa, yete na parena. Muduli wako ni ato keta mutu eh. Bwana asifiwe. Na ni wote kule ni. Bwana asifiwe. Niko kuila pale na kile kiango mwasho pia pia koma. Nela kaja kula. Bwana asifiwe. Kile tumkula mtu ni dhambi zake yeye mwenyewe. Shetani ashidu. Asifiwe. Na niko kena huko na mtu kule makadu. Huko tu ni yaka ya mabuku. Bwana asifiwe. Na ndio kwa sababu tuole tena. Wewe baba. Bwana asifiwe. Amen. Wewe ndio ukagilika na hakika leo. Mwadani kaja boso. Yesu mume ni mweli. Leti kwa Marko. Nikuli kama hakikalo na ndio. Madi mwe mwe yote wa idia. Niko kwa ipo ni tani. Yesu ndio kuli kero. Nikata kwa wale ndio. No mwana hiki na ile. Yesu ni kwa to. Arabu hale buba. Wala kama. Arakoma. Maito mani ya lako mire. Kwa hivyo nate huu huka niyo. Kwa hivyo nate huu huka niyo. Makumbi maloka. Mare mara hake kuyula la kalu. Alu kuwake mara nangana. Mara nangana. Mara nangana. Ule utoyo nangana. Nate inochiyo. Wena kuo. Wala asipiwe. Lakini pune si pune. Alu kumara adama. Furujo ya mara atoye. Furujua kwa hivyo korana. Jesu no. Maraji kana hemu ko meta kuba. Haleluya. Amen. Maraji alimwandani. Maramu na kuba. Maramu ya mwalimu. Si kitu sisi kuangamia. Wanani kaja bosu. Jesu maji ko mauga tire. Ni wokira ro kenile. Arabi mbere ya gatalo. Arawe ko ko na igoro. Arera iya. Nyamaza tulia. Bwana asifiwe. Nani mwenye wa mode? Jiore tulilo agai. Tamba matenda machio agarara. Yaka mase na yatulie. Amen. Acho mawoka gerera. Bodu ni uwezi kira kwa maitola leo. Acho mawoka gerera. Gani itola magera jajera mungu waja. Gani utama mwana. Bwana asifiwe. Umaskini na chita. Bwana asifiwe. Siku ya mwisho. Na ikafika mwisho. Katika maisha. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Tuwati kira kwa gaibuba. Gani mtu ndio akupulizika. Bwana asifiwe. Kuleta udukani. Gatalo kali ya Yesu kwa kometa ninyo wako.
gatiyuragira mai mwana nikenye bosho no gatarukaria jesu akere thinyi wako nikoragira mai ugu ngeyure rende nyu wako yaku tangituma ugeje ngeyo utangihota gwitikia mulu wako mwana sipiwe kebe ore nilio tuko no kwale kiyokia negeni na ndumi mwana sipiwe gai mitu arokuhe wabalikenye bosho gemi na ndumi Haleluya. Ale makugenya kule. No mahachoka ukugira ni Mungu wako. Bwana asifiwe. Watu wakati huo. Dinari yako ya kuikana na kia. Dinari yako ya kubeneka. Dinari yako na kuenda kutafuta majawi kwa watu. Huu ni wakati wa kuchukua kwa imani. Utoke ufike katika kila kijiji ili Mungu akubariki. Amen. Bwana nikaja kwa. Yesu kiroho hapa. Agiokira toro. Agi jibere ya kata. Akira ilia. Na makurobe. Nyamaza. Tulia. Mane kwa kata ugati nini. Ukihoya. Ukihoya. Na kumbune nyo wa mwode. Kono sito ni lako ya. Na kumbune nyo wa mwode. Achino matia operation ni siya toyo. Gai mito. Nyo kwa kuna operation ni ya jaya. Na gai mito. Dako tobaleke. Obeleke. Bwana asifiwe. Tuna madena maiki. Na nimo ikiwa na kakuri ya kugaga. Atenga iyo kile ya kutaidia. Mwana lika ya mwoso. Noga ya mwoto kutaidia. Tuwete kila mwoto mama kura. Bwana asifiwe. Haleluya. We, nukile bako. Nukile, manino rumo. Nukile manino mashu. No, utabubele. Mwujende ubele. Mwana lika ya mwoso. Okaba, papa ito. Aya, tiga pula rumelia na boko. Wana asifiwe. Nekeke. Nini wela ayo yu. Toto tia kiti laga tena. Luake. Muti uge. Ito tindu mwekirete. Nye kwa za wendo wa ude hijeno. Nwane kwekirete ya kwa kiyoka. Nika la hijyo wano. Wana asifiwe. Nea kukitila ke. Nea kukitila kona. Wana asifiwe. Corona ina da. Mudo tu kushinda na leo. Mara haga corona ni. Dawa ya vita ni. Neno yo bene kwetele si kosiayo. Na kuda pio na ne na kuda. Uke wa ne ya wa ni na kwega. Saya ta uda ta ne ne ya mayo. Bwana asifiwe. Mande kwae. Mano pia mahamu kati ya kutika nishina. Mwana haleka kutika nishina. Mwana asitiwe. Mwana loka tamu hea jesuli. Nea nea kia mdea hika. Mwana umeshu nenda doshi ya kutika jini. Mwana asitiwe. Leuka ya leuka. Awe kapati kani. Awe hea kima adipo. Nega na wali kuchia hapa ni mungu. Na wali ya kuna wende ya kuna nena aluka. Ukuna ubinyo ye hera. Ukuna ukwe hama kia na ye. Na mchene waku. Wana asipiwe. Nena mwere ya kuhu kutino noki hataka maupara. Eno. Oka. Halo. Mwale halo ya mwere no ayota kuwadia. Mwale ya usanta isa. Toto ni mkia kia kuke kala kiyone. Nani mwere toko ya nini tango uwe. Herulo kwa kero. Wana asipiwe. Mwale ya usanta isa. Toto zakame ya jeso. Ila ite kia kuna kuna baigolo. Etuweka ya kuna usanta isi. Wana asipiwe. Mati kumlete ni wangu shoke ndiyo madani. Mahalu hati wewe. Mwke kaga kuingua. Uge wakwa. Iye Jehova. Neka mwora. Na melimo. Ete ya kuna kuhunga. Wana asipiwe. Hii mwudu wake mwenu watu mwete tuweke ya tulebeko. Hii mwuna hata wangu wame ninuwa hatu maka nina chia kia mwuru. Hii mwudu miyoyo wame wangu masia na situ chino kakia tanika hapo yoke ujo. Angu wakentu nana matura mwale tutorete. Angu wakentu tige wame nina tutige mehia. Angu wakentu wakake. Nige na yewe koishi wehelendo. But without that, mwungu tunane yewe kwa kina neku. Wana asifiwe. Adu wakeni
na hoka na tuwe tete na mutugo. Haleluya. Maho ya tafutu tuta mutugo. Wapasa na luka heli. Kwa kuhugere. Ayato wana da hukere wa tuwa kwa kebucho ya kwa ya. Wapasa. Uli hali. Jehovah gai. Dili kana mutugi wa kwa. Dili kana siya na siya kwa. Tumele bidia gai uliso. Na tuwe tuta mutugo. I'm going to get a little bit of a ekenjira kijiga taipe omuntu akabaja wa haleluya ndoma hola katike ta mutu age ndi kodala iga akenjira ndo leka bwana asifiwe na dipoza unakuta siku hizi maisha ya mtu ahogo ni mulimo na kila mwisho Bwana asifiwe. Ukinia hapo haki kwa nikung'ang'anye. Opanta. Okay kwani na nake atengerate kule badika. Badi ndio leo mmoja wako ndiye anaenda kuonoka. Basi na kia roka katika jina la Yesu. Mmoja wa kwenda apanta. Bwana asifiwe. Ndio ndio matete kwa mchukua. Bwana asifiwe. Lakini nimetema askao. Hapo wangai kwenikina mtuna kutha wa matola wa shutu kule. Kwenikina mtuna kutha na daga akumane. Kwa mtuna ugana. Jehova waka na duga akumane na duga akumamushene. Dago uka. Wala asifiwe. Haleluya. Adu wangai kukariti mwe. Mwani ukari. Wala asifiwe. Hali yedi kwa hali yedi kukukiria. Ngala ku yale ya mtu kitu wale ya wale. Mwange ndaka ti? Mwange kade ku. Ni dadi leko sia kwa mtu ni yongo. Weta kwa jina ma shau. Ni mejerete ona doka kwa ni tio ka ko hola kwa mwangu. Ni tana kilo hola ya ka. Ole yado. Ole yado. Ni to ma ti kwa gela uti ne kene. Ode ta ni hale ni mukura. Ni nya dadi ya ta ni ku nele kana jina mtu. Nole no ni kana kuri ya. Ina majaone kimera ya yarwagbara akimena ruoka na kamutu ne kadiri akio hati mejiri laita leku ni kudame ne geke ndoke tamoita eke ibo hali mu na dali kahi dioka ne madai mu bwana sidi tondulie kwa kwa maitu ne demu ni maitu tu weku kwa ne dali mani kukula titiro ni mutu maitu wale wadi bini tukale wadi juu Idewa mwe ugale alu. Idewa hana ne kokwe ti adi gina na mwe. Bwana sifiwe. Baba yuko adi gina na ke na miaka mwaja. No munya kaka ni data yidi ka ke yita. Na nikyo mwa na de mwe ugale ugo. Gacho ka ka ti ka bra ki beauty. Ugo kula ke mwe ke ndo. Ama bra ki beauty. Na de di ka to hana ga. Bwana sifiwe. Haleluya. Leo mtu mwenye jina hali yani ni dalu huko. Sodo mama yetu akaza. Yake ndiye ndiye mno. Na roho ya kaya ya mradi ni sodo na mmoja yule anataka mimi ndio wala. Bwana asifiwe. Ni ndiye halao mtu. Wata ni kaja kosa na yake na mmoja kwa kuna yeye ndiye yake. Leo hii ndiye ndiye na kwa kaka. Na hiyo kana mmoja tule ile ya wale hiyo ndio kwa kwa mmoja. Ni mmoja kwa tani mwali. Wata ni kaja kosa. Leo ndiye kila kwa jina mama yangu. Niye onomwe doka kwa kutukana akidetie. Ukajira ile hali katino. Mungu ni mtu wako kwa kwa yeye sensitive mono. Ona mechi kule kitu kile na iko na hiyo mtia hiyo. Mwana ni kaja boss. Kiko hapo ni kwa nani gaji ma. Ndio ni mtu wetu hali ndo ni. Ni uko kule, ni uko ya kimwana wangu ye. Ngala kwina ni uko na hata tena. Jiro, jukale adu hakuna kule kia dai. Niko mali. Oh. Kuntu kiende kima. Nadi na moyo kana waine na ndere ya. Kaika hadi kaje kumuha moche. Akija kuna ni hukuma ito ni toko ya grupu.
Amen.